Assalamu alaikum mambo zenu, karibuni katika channel yangu. Kwa majina naitwa Rukia Laltia, kwa wasionijua. Leo nimeamua kuwafanyia vlog ya Ramadhan, yani siku ambayo nikiwa nyumbani, jambo la kwanza nitamka alfajiri, nipige mswaki, alafu nishike udhu, nende niswali salatul fajri. Nikishamaliza nivute uradi, alafu nisome Qur'an, nirudi tena kulala. Najua wengi wetu tunafanya hivi. Nitalala mimi hadi saa 5 mpaka saa 6. Nikishamka nifungue madirisha, nitengeneze kitanda changu, alafu niende nikaoge. Yani nikioga, nioge na maji ya moto, napenda sana maji ya moto. Nikishamaliza kujiandaa ni kuvaa dira langu mwenyewe, niko msafi, nitaende sebuleni, nifungue madirisha yote ili niweze kupata fresh air. Najua wengi wenu tukishamaliza kula iftari tunakuwa wavivu, lakini asili yangu mimi na uvivu wote, lazima vyombo vangu nivioshe usiku, mengine nitayafanya asubuhi. Nikishamaliza kula iftari napenda kuja hapa sebuleni ninywe chai, maana damu yangu ya East Africa, ya Kikenya na Kiganda na Kitanzania, ni lazima ninywe chai. Yani nisipokunywa chai hichi kichwa changu yani hakiendi. Tafanya usafi wangu hapa, alafu nitapiga uva yani vacuum, alafu nipiane maji plant yangu, alafu niko na aquarium hapa niwapatie samaki wangu chakula. Nikishamaliza vyombo ambavyo nimeviosha asubuhi niviweke katika kabati, alafu nisome Qur'an, huku pia nafukiza udi, maana napenda sana udi. Yani ni lazima nyumba yako iwe safi, alafu pia udi yani munukishe nyumba zenu ziwe zinanukia vizuri, sio Ramadhani, pia siku za kawaida. Jamani, na hii siku nilipokuwa nafanya vlog nikapata mzigo wangu wa masufuria kutoka kwa Barlinghouse, wanaoishi Europe. Jamani, tumieni hii brand nzuri sana, nitawafanyia video ya haya masufuria. Hapo ilikuwa imefika mchana yani 12:30, hapo masaa 6 hapo saa 7 nikaswali salatu duhuri. Nikishamaliza nikapiga uradi kidogo, nikasoma na Qur'an, alafu nianze mapishi. Wajua tena watu wa Mombasa, watu wa pwani asli wa Zanzibar na Mombasa, tunapenda kupika sana Ramadhan, na haifai kupika vyakula vingi, lakini yani asli yetu yani inakuwa ni ile culture yetu ya Kimombasa na watu wa pwani, tunapenda sana kupika vyakula. Na mapishi mingi mimi nimejulia kwa bibi yangu, mamangu, mashangazi zangu, mama zangu wadogo na wakubwa, yani kwetu mashallah alhamdulillah watu wote wanajua kupika, na ikiwa hujui kupika inakuwa ni aibu yani. Saliftari ya leo alikuwa nitapika mishakiki hapo, nitapika na mikate ya chila yani vibibi vya mchele pamoja na maboga boga. Recipe zote hizi ziko katika channel yangu, nitaweka hapo link ili mpate kuangalia mapishi haya. Hapo nilikuwa niko busy nafanya mishakiki, kama umeona nimekoleza nyama yangu na ukwaju, alafu nikatia kwenye vijiti. Alafu nikishamaliza nitafanya mikate yangu ya chila kama unavyoona, nitasaga unga mchele yani mayai, alafu nitaweka kwenye bakuli uache umuke, alafu nichome mikate yangu ya chila. Nikishamaliza nitafanya mboga mboga. Mboga mboga hizi unaweza kula kwa mkate wa chila, mikate ya jemi, chapati, wali. Hapo niko busy nitaandaa yani mahitaji yangu kufanya mboga mboga, yani mboga mboga za kukaranga. Nitakata kitunguu saumu changu, alafu nikishamaliza hizo vegetables zote hizo, cauliflower, broccoli, peas, green peas, nitazikaanga zote kwenye mafuta, alafu nitazikaanga kwenye mchuzi wa tomato. Haya ndo maboga, kama nilivyosema recipe nitawekea link ili mpate kuangalia recipe hizi. Mimi hapo Rukia nishamaliza kupika iftari yangu, maboga, mishakiki, mikate ya chila, na bila kusahau Rukia mimi mpaka nipate chai. Yani hii tamu nzima ni lazima iwe imekuwa nimeimaliza, na kula vikombe vitatu mpaka vinne. Chai yangu hapo imekolea viungo, nitaweka, alafu niandae meza yangu kwa juisi, maji, yani vyakula tu vichache na pilipili zangu, maana napenda sana pilipili. Yani inakuwa mpaka nipate pilipili tofauti. Alafu jamani, tabia nyingine mbaya niko nao, mpaka mamangu na ndugu zangu wanalalamika, lakini sio mimi peke yangu, kuna kazini yangu mmoja na shangazi yangu mmoja. Tunafungua mwavini, alafu tukishamaliza tunakula. Ya, lakini mimi nakuwa nakula kiasi, nikishamaliza nende nikaoge, ninukie vizuri, ndo niswali salatul maghrib. Maana uwa sina staki ile na swali, lakini wanafikiria chakula. No, ni lazima nionje onje kidogo kidogo, alafu nile nikaswali, nikaoge, alafu niswali. Haya, nikishamaliza kuswali nirigee tena nimalize chakula changu, yani nakwenda ni around 2. Jamani Rukia mimi, wengine mtasema Rukia ni mroho, lakini si huwa nakula kidogo kidogo tu.
So mimi hapo Rukia jamani, ni time ya iftari na pia ni kufungua mwadhini kabisa kabisa. Tonge langu la mkate wa chila na mboga mboga na mshakiki jamani, hii combination ni tamu sana. Nitawekea link ili mpate kuangalia hii recipe hapo. Nikishamaliza nende nikaoge, alafu mwenyewe nivae dirha langu jingine zuri, alafu ndo niswali salatul magharib. Lizia siku yangu nitaswali swala ya mwisho salatu la isha pamoja na witri hapo raka moja, alafu nirudi nili daku, maana wasipendi kuamka daku usiku na kuwa tumbo langu huwa liko full kabisa, so wasipendi na ala saa 5 alafu naenda kulala. Alhamdulillah, tushamaliza siku ambayo nikiwa niko nyumbani. Hii ni siku ya pili, hii ni siku ambayo huwa naenda kazini, kusanyigua na maliza usiku. Rafiki yangu Zaidi hapo pia ni mtu wa Mombasa na pia ni jamaa zetu, najua watu wa Mombasa mlazima pia tusiani. Yeye kakaa hapa karibu miaka 11, mimi nimekaa hapa inaelekea miaka 8. Kaa tunatafuta msikiti kila siku, tukapata Moroko mmoja, akasema kuna msikiti mmoja hapo mtaupata. Tukafika hapa, ni msikiti wa Moroko. We were so happy tumepata msikiti hapa. Tumefika, tukaingia kwa Masjid al-Fatah, tukatawadha, tukajifunga leso zetu hapa. Lazima tuchukue Swahili culture tuipeleke Europe. Tukajifunga hapo, nikaswali sunna sala mbili hapo. Nikishamaliza hivi nasikia adhan, yani muadhini waadhiniwa. Jamani nilikuwa natetemeka, nilikuwa naona raha, nasema jamani nishafika Mombasa. Yani ile the feeling, naambia jamani the life in Europe ni ile tu, tumekuja kutafuta pesa pesa, lakini I will always choose. Mpaka kama saizi nasema nishinde mapeni jamani, narudi kwetu mwenyewe Mombasa, staki zahma zahma la Europe. Tukaswali hapo salatu tarawih 1 hour. Lakini jamani tarawih za Mombasa utaswali mpaka miguu yanatetemeka. Wallahi tahlifni haram, hatufai kufanya swala ndefu mpaka mtume kasema. Hii mashallah wa Moroko, baada wana au tushamaliza hao, tukaenda zetu nyumbani alhamdulillah. Mimi hapo naongea lakini nilikuwa naongea kizungu, imebidi ni mute nipate kufanyia Kiswahili. Alhamdulillah, tushukuru tumekuja kwa msikiti, tumepata ile feeling ya nyumbani alhamdulillah. Kwa wanaoishi Belgium wanatafuta msikiti, huu msikiti uko Bruxelles, ni msikiti wa Morocco, ikiwa kwa Flanders Ghent. Jamani na msisahau ku like video zangu, muki like video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na msahau ku subscribe na pia na kushare na wenzako. Na ikiwa mmependa hii vlog, please commentini hapa kwenye comment section ili niweze kuwafanyia vlogs nyingi. Na asanteni tena na kwaherini, bye bye.